Pesa hiyo yote na unaenda ukiita watu wengine ni broker. Sasa nani ni broker kuliko wewe? Mimi ninasema namna hii, watu kana kama Waititu ile kitu wameona ni ya kwamba kuna magavana wana ufisadi mkubwa sana Kenya hii. Na hawa magavana ni lazima wawe na mwizi wao ambao watasupport awe president wao. Kwa hivyo mkiona Waititu akitangatanga kila mahali, anajua mambo yote ameiba. Kama sio mwizi atamuokoa, yeye ataenda ndani na mali yote itarudishwa kwa serikali. Hiyo ndio shida tu, hakuna mambo mengine. Hakuna kitu kingine inafanya watoke nyuma. Na muangalie hao watu yote ambao wanatokana nyuma, wote ni wezi, lakini tunaambia waokoke na warudishe mali ya umma. Wawache matuzi ya Maina Kamanda, siku hizi ni Maina Kamanda. Maina Kamanda anariti delegation hiyo yote ya wajumbe kama mbili. Kwa hiyo Waititu chukua yako 12 tuone. Watu mnasema Maina Kamanda ni nominated, hana watu. Hawa ni wanyama. Hawa. Uletewa bahati mzuri na kitu inaitwa hardship. Ama namna gani leverage? Hatu tuhuja kiyari uweka. Tukaikara tuweta nite. No aishi matireda. Aisi ni kwenda kutudhubura na tuhurane nigeza maye muno. Hii mambo imeibwa ya mambo, unasikia ati pesa ya damu imenunua blanket, imenunua vitanda. Mutakuja kusikia zingine ilikuwa inapelekwa mikawa fulani ya watu wakubwa. Unafikiri ilikuwa hiyo vitu yote ikinunuliwa lini? Mutakuja kuchangaa. Hizo vitu, matawe ilikuwa ya kwenda wapi? Mapombe ni ya kupelekwa mikahawa. Na dakika ya mwisho hiyo maneno itakuja kujulika.